Misikiti yetu kipindi cha kheri kwa jamii yetu ya Wazanzibari. Misikiti yetu kipindi cha kheri kwa jamii yetu ya Wazanzibari. Kwa watoto wetu ni chenye athari, kwa watoto wetu ni chenye athari, na wazee wetu na zote umuri, na wazee wetu na zote umuri. Huu ni mji mkongwe wa Zanzibar, kama unavyoitwa kwa lugha ya kigeni Stone Town au Madinatul Zinjibari Al-Hajariyah. Ni sehemu maarufu katika sehemu ya mji wa Zanzibar katika upande wa magharibi wa fukwe za kisiwa cha Zanzibar. Katika karne ya 19 na 20, mji huu wa mji mkongwe umekuwa kituo katika vituo vikuu vya biashara duniani, ambapo watu kutoka nchi za Arabuni, hasa wa Oman na Wajemi, na watu kutoka magharibi walikuja katika mji huu wa Zanzibar, ambapo hata Sultan Said bin Sultan alipohamisha makazi yake katika miaka ya 1880 kutoka Omani kuja Zanzibar, muda ambao nyumba zilikuwa zimeshaanza kujengwa katika mji huu mkongwe wa Zanzibar. Majumba na maeneo maarufu ambayo ni vivutio kwa wenyeji na wageni katika historia ya mji huu ni kama vile Bait al-Ajaib, jumba la maajabu, lililoporomoka tarehe 24 Disemba 2020, lililokuwa kasri la mfalme ambalo kwa sasa ni nyumba ya wananchi, People's Palace, Forodhani, bandari kuu ya mji wa Zanzibar, bustani ya wananchi Forodhani na kadhalika. Mji huu unakusanya takriban ya hekta 99 za mraba na una wakazi wapatao 18,000. ambao ni sawa na 5% ya mji wa Zanzibar, na ni sehemu ambayo imetunikiwa na kuchaguliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na elimu, sayansi na utamaduni, UNESCO, katika mji wa urithi wa dunia, yani International World Heritage, katika mwaka 2000. Kama tulivyotangulia kunena huko mwanzoni, ya kuwa mji huu wa mchanganyiko wa watu wa Afrika, Waarabu, Wahindi, Wajemi, wazungu wa Ulaya na Marekani na kadhalika. Kwa kuwa basi mji huu ni wa mchanganyiko wa watu wa makabila tofauti, pia una mchanganyiko wa dini tofauti, ikiwemo dini yetu ya Kiislamu ambayo ni 99%, ikifuatiwa na dini nyingine kama Wakristo, Wahindu na kadhalika. Ni swala la msingi la kujiuliza, ni kwa nini asilimia kubwa ya Wazanzibari ni Waislamu? Lakini hii ni kwa sababu dini hii ilipokuja Zanzibar iliendana na baadhi ya mila na desturi ya Wazanzibari, na ndiyo maana wakazi wa wakati ulipokuja dini hii haikuwa tabu kama kuipokea na kuifata na kukua vizazi kwa vizazi mpaka hapa tulipo. Alhamdulillah ala kulli hali. Tumshukuru Allah kwa neema hii ya Uislamu kutujalia kama ni Waislamu. Sasa tuangalie vipi Uislamu uliingia Zanzibar. Baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 11 al-Hijria, sawa na mwaka 632 miladia, masahaba Allah awaye radhi waliendeleza kazi ya Mtume ya kuwalingania watu katika dini na kuwapiga vita wale waliokuwa wanaupinga Uislamu, mpaka ukaenea bara la Arabu lote, India, na kufika hadi kaskazini mwa Afrika, na kufikia karne ya 7 ya AD Uislamu ulifika Ethiopia, yani Habash. Katika miaka 960 mpaka miaka 1000 AD, Washirazi waliochanganya na Mahabash inasemekana ndio walioleta Uislamu katika pwani ya mashariki mwa Afrika, na ukawa umeshaenea na kufa katika mwambao wote wa Afrika ya Mashariki. Katika mji wa Mogadishu, Malindi, Mombasa, Lamu, Mafia hadi visiwa vya Zanzibar mpaka kufikia Komoro. Na kwa mujibu wa wataalamu wa utafiti na uandishi wa mambo ya kale, wameandika na kusema kuwa Uislamu umefika Afrika Mashariki ikiwemo Zanzibar katika karne ya 7 miladia. Kuanzia hapo makundi ya jamii mbalimbali wakiwemo Washirazi wenyewe, Waarabu na makabila mengine kutoka Ghuba ya Uajemi walizidi kumiminika Zanzibar kwa ajili ya kutangaza Uislamu, lakini pia na kufanya biashara. Wengine kati ya hao walikuja kwa kuondoka, lakini wengine baadhi yao walisalia na vizazi vyao vipo hadi leo. Katika karne ya 11 miladia, Waislamu walishakuwa ni wengi Zanzibar, na kwa maana hiyo athari za maana na alama za historia katika nchi hii ya Zanzibar ulianza kushika hatamu, kama vile ujenzi wa misikiti. Kwa mfano, miongoni mwa misikiti ya awali kabisa iliyojengwa katika visiwa hivi ni ule wa Kizimkazi Dimbani, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo msikiti huo ulijengwa mwaka 500 Hijiria sawa na mwaka 1107 miladia. Msikiti Mnara uliopo Malindi Zanzibar, ambao nao ulijengwa katika karne ya 15. Baadhi ya misikiti na mabaki ya misikiti na magofu iliyogunduliwa ambayo imejengwa katika karne ya 10 miladia, kama vile Unguja Ukuu Kaikwani, mkoa wa Kaskazini Unguja, Jongowe Makutani katika kisiwa kidogo cha Tumbatu, na Mtambwe Mkuu na Rasi Mkumbuu kisiwani Pemba. Ndugu mtazamaji, kama tulivyowahi kusema hapo awali ya kuwa katika Zanzibar dini ya Kiislamu ndiyo inayoongoza kwa kuwa na wafuasi wengi, takriban 99% ya Wazanzibari, na katika pote hilo yapo ndani yake madhehebu ya Sunni ambao ndio wengi zaidi. Waliofuatilia ni dhehebu la Ibadhi, pia wapo Shia, Ithnaashiria, Ismailia na kadhalika. Katika mji wa Zanzibar, alhamdulillah, kuna misikiti mingi sana na bado kila leo inaendelea kujengwa, ila katika mji wa kale wa Zanzibar au mji mkongwe ipo misikiti takriban 52 ambayo ni ya kale, ambayo baadhi yao takriban ina umri wa miaka 500 toka kujengwa kwake. Baadhi ya misikiti hii ilijengwa kwa kuasisiwa na watawala wa kifalme au watoto wao, kama vile Masjid Said Humud uliopo Malindi mjini Zanzibar. Kuna msikiti ambayo imejengwa na makundi ya madhehebu kama Sunni, na msikiti mkuu wa Ijumaa Malindi, Sunni Hanafi Kajificheni Zanzibar, Shia Ithnaashiria Kiponda, Aga Khan Ismailia Hurumzi, msikiti wa Istiqama Jitalila ambao huu ni wa madhehebu ya Ibadhi uliopo Shangani mjini Zanzibar na mengineyo. Ipo misikiti uliojengwa na kuasisiwa na wafanyabiashara kama vile msikiti Mnara wa Mnara ambao ulijengwa na mfanyabiashara Bwana Muhammad Abdul Qadir Al-Mansabi. Kuna uliojengwa na wanawake wa Kiislamu, kwa mfano msikiti Biti Juma. Ipo pia ndani yake misikiti ambayo ilijengwa kutokana na kabila au ukoo fulani, kwa mfano msikiti Lemki. Msikiti Lemki uliojengwa na Sheikh Lemki ni wa Mlango wa Chuma Hurumzi mjini Zanzibar. Katika misikiti takriban 52 uliojengwa katika mji mkongwe wa Zanzibar, msikiti mkongwe zaidi unasemekana ni msikiti Mnara wa Mnara uliopo Malindi Zanzibar, ambao wa mwanzo kujengwa katika viunga hivi vya mji mkongwe wa Zanzibar katika mwaka 1834 miladia, na msikiti uliojengwa mwisho katika yote katika historia ya msikiti iliyopo katika mji huu ni ule msikiti ulioko ndani ya hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja mjini Zanzibar. Wakazi wa mji huu wamefaidika sana kuwepo kwa misikiti hii, na ni kwa sababu misikiti hii imekuwa ndio chanzo cha ibada na kuzidi kumjua na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maarifa ya dini ya Kiislamu, kwa kushikana na kuungana watu wote kwa kuwa kama ndugu na baba na mama mmoja, katika kushirikiana kujenga taifa lililo bora katika malezi bora ya wana, kushirikiana na katika dhiki na faraja, furaha na msiba. Alimradi ala kulli hal, hii ndiyo kwa kazi ya misikiti hii, hususan misikiti hii miwili iliyopo katika mtaa wa Mkunazini, msikiti Gofu na msikiti Baraza wa Ukutani. Kwa hakika michango yao ni mikubwa sana katika kutoa maalumati ya fani mbalimbali zinazohusu elimu ya dini ya Kiislamu na kutoa matunda ya wanazuoni waliobobea katika fani zote muhimu za elimu ya dini ya Kiislamu katika fukwe wa pwani wa Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, tuna mengi ya kusema kuhusu misikiti yetu hii ya mji mkongwe, lakini inshallah taala kila tutapopata wasaa tutakuwa tunaelezana na kupeana kile ambacho kilichopo katika mtiririko wa kipindi chetu hichi cha misikiti yetu. Asalamu alaykum. Jina langu naitwa Farid Himid, maarufu Farid Fazach. ni mtaalamu katika mila na utamaduni wa Zanzibar. Kuna tofauti kubwa ya misikiti ya zamani na sasa. Zamani misikiti ilikuwa ni midogo ambayo ilikuwa inawahusu mtaa, kila mtaa ulikuwa na msikiti wake. Kama hapa Mji Mkongwe kulikuwa na msikiti karibu 50 na yote inawahusu, na ilikwenda kama Maibadhi na msikiti yao, kama Mabohora, Masunni, ilikwenda kama hivyo. Lakini sasa hivi wakati mwingine misikiti kama jamii ya Waarabu ya utawakuta wako msikiti wa Kiibadhi, lakini unaswaliwa na Masuni wengi. Kwa hivyo imeingiliana na imekuwa na saa, zamani walikuwa wanatumia mahodhi, sasa matanki makubwa sana na wamekuwa watu wengi sana. Na siku hizi kumekuwa na, kwa sababu zamani kulikuwa na vyoo kila pahala, lakini siku hizi vyoo ni msikitini. Kwa hivyo inatumika sana kwa pia watu wanakwenda kwa ajili ya haja pia. Kwa hivyo ile misikiti inakuwa imezidiwa na kwa michafu inakuwa na zamani kulikuwa watu waaminifu wanaiba, ukiweka saa, ukiweka hata Qurani watu wanaiba. Kwa hivyo kuna ukhtilafu kubwa baina ya zamani na sasa. Ingawa imeboreshwa, iko mizuri, inapendeza. Lakini misikiti ya zamani ilikuwa na mahodhi ambayo kila mwaka inasafishwa ile hodhi au kila miezi 6 ambayo inaikuwa maji. Alafu kulikuwa na mtu ambaye anaisimamia ile msikiti. Sasa hivi kuna kamati ya sasa, hata uendeshaji umekuwa tofauti. Na sasa misikiti sasa hivi imekuwa kama kitega uchumi. Misikiti sasa hivi ina maduka na inaletiwa misaada mingi. Zamani ni watu wenyewe tu walikuwa wanasaidia, kama wale watu waliojenga msikiti ndio wao walikuwa wanasaidia. Sasa hivi inategemewa na matajiri na wahisani, na wakati mwingine inaleta ugomvi, kwa sababu watu wengine wanahisi msikiti fulani una pesa nyingi, wakati inaleta mizozo. Na pia sasa hivi kuwa kama imamu, kuwa mtu wa msikiti unakuwa ni cheo kikubwa sana. Lakini huko nyuma ilikuwa imamu ama muadhini watu wa kawaida, lakini sasa hivi wanapata heshima kubwa sana. Kwa hivyo kuna ikhtilafu na kubwa baina ya misikiti ya zamani na ya sasa. Hichi kipindi cha misikiti, kwanza nashukuru sana Tifu TV na watu waliojitolea kufanya kazi, cameramen na wahusika wote, kwa sababu kipindi muhimu sana. Watu wengi hawajui history ya misikiti, watapata kujua history ya misikiti, na kitu kwa hukijui asili yake huwezi kukithamini. Wakati mwingine ule msikiti ni wa kwenu, asili yake ni wa kwenu, kwa hivyo unaweza kuleta misaada zaidi. Kwa hiyo kuna muhimu sana watu kusema ama kuzungumzia ile misikiti. Kwa hivyo kipindi kama hichi ni kipindi kizuri. Kwanza kimefanywa na vijana wadogo ambacho kitaleta na watu wanaokifanya naonekana kama ni magwiji. Kwa hivyo kitaleta msisimko na watu watafahamu history. Ukiwa hujui history yako utakuwa huwezi kudumisha kitu. Kama mfano habari ya watu kwa hujui history ya mlango, kwa hivyo unaweza kuuza, unaweza kuharibu. Lakini kuna muhimu sana sisi tukijua history yetu na tukaiendeleza, ili misikiti itaendeleza. Na kuna kitu kubwa sana sasa hivi kinaendelea. Hii misikiti inakuwa haijulikani nani mwenyewe. Unaona? Mfano msikiti unakuwa wa Maibadhi, wanakuwa na sheria zao, lakini sasa hii inaufanya ule msikiti upatikane kujuana, na lazima zile kamati ziweke documents zote kwa ajili ya baadaye. Nini maana wakati mwingine inaweza kuwa mzozo, kama msikiti wa Mtendeni una mzozo mkubwa sana kwa sababu watu hawajaweka documents. Naona. Kwa hivyo kama msikiti mfano wa Darajani pia, zamani walikuwa wanatumia watu, sasa hivi wanatumia watu wa Sarsunna, lakini kwa hivyo naleta mizozo. Vizuri kuwa na documents, watu wakae wajue, hasa watu wa mtaa wao ndio wenye haki katika msikiti, wajue wanataka kuendesha vipi ule msikiti ama ulikuwa unaendeshwa vipi, alafu nani ulikusudiwa watu wa aina gani. Mfano Maibadhi pia wapewe kipaumbele kama msikiti. Misikiti mingi inakuwa na mizozo kwa sababu watu hawajui history. Kwa hivyo kipindi kama hichi nafikiri vifanywe sana, alafu watu watizame na watu wachangie pia, kwa sababu kuna mambo yatakuwa yana kipindi hichi kiwe kinaendelea. Mimi wito wangu, kipindi kama hichi ni kizuri, lakini hakitokuwa kizuri kama watu hawajaitikia. Kwa hivyo watu waifanye kazi, wajitolee zaidi, wasaidie msikiti. Msikiti ni nyumba ya kila mtu, kwa hivyo watu waisaidie ile msikiti. Mimi wasia wangu kama tuwafuate wazee wetu. Wazee wetu walikuwa hawangoji, sio shoti uombe utandike kitambaa la wanakuwa ile msikiti unaonekana kama omba. Watu wajitolee, alafu iwekwe namba ya mita katika msikiti, watu waweze kujitolea wenyewe bila kujua kuna watu wengine hawapendi kuonekana kama wanasaidia. Na tuondoshane na mizozo hii. Msikiti Mwenyezi Mungu na kuna baraka sana, na wahusia vijana wanofanya ya kufanya, lakini warudi msikitini kwa sababu kuna baraka sana. Ni jina la msikiti ni msikiti unatokana neno inaitwa masajid, lakini pale unasujudu. Ile kusujudu kunapatikana khairi kubwa, kuna energy kubwa sana ambayo imemsaidia hata Ibilisi ambaye yeye alikufuru, lakini ile sijda zilimsaidia. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa sana ambalo tutatufaa leo duniani na kesho akhera. Kwa hivyo tunaomba turudi msikitini, alafu iwe na kuna kampeni pale mtaani. Kuna vijana wengine wanajisahau, tuondoke sote twende kusali, lakini uswali sio kwa kujionyesha, uswali kwa nia ya kutekeleza ile nguzo ya Kiislamu. Asanteni sana. Misikiti yetu kipindi cha kheri kwa jamii yetu ya Wazanzibari. Misikiti yetu kipindi cha kheri kwa jamii yetu ya Wazanzibari. Kwa watoto wetu ni chenye athari, kwa watoto wetu ni chenye athari, kwa wazee wetu na zote umuri, kwa wazee wetu na zote umuri.